labda nianze mbali kwamba tunaenda katika wakati ambao tutataka makosa na siku hizi makosa yamepitia ya kwenye mapinduzi mengi kuna matukio kwa mfano mimi ntapigana na mtu sindivyo mm -hmm. lile ni kosa kwenye jamii mimi nitatoa lugha ya kejeli kwa mfano kwa mtu ni namna gani pale ambapo tukio lile limefanyika linaweza likapatikana ushahidi wake ushahidi ule ukafika mahakamani kwanza ukatunzwa mm -hmm na ukafika mahakamani ukatumika ili kumpa mwenye haki haki yake sasa huo mchakato huo e, kwa ufupi ungeweza ukawa una mapungufu kwamba ni namna una unahifadhi ushahidi ili uweze kutumika kwenye mahakama sehemu kubwa ya utaratibu wetu wa kiserikali tunahifadhi e, nyaraka zetu kwenye masijala Karatasi. Karatasi. Hmm. E, na katika hali ya kawaida unaweza ukafika mahali ukaambia bwana jalada lako alionekani karatasi imechanika pamenyesha mvua karatasi imeloa kwa hiyo moja ni kuweka nyaraka kwa maana ya ushahidi ambao ni msingi wa kutoa haki katika nakala laini hizo za kutumia mtandao na serikali kujibadilisha sasa kwa sababu huko mwanzo huo utaratibu wa kuwepo leo serikali kukubali kwamba hizo nakala laini zinaweza zikatumika kama ushahidi halali wa ku, kujadili na kumpatia mwenye haki haki yake kwa hilo ni eneo moja uh, kubwa ambalo kwahiyo leo unaweza ukatoa nakala uh, za, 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 za vielelezo utakavyokuwa navyo iwe ni vitambulisho na aina nyingine kutegemeana na swala ambalo linajadiliwa na bado mahakama zikaweza kufanya jambo lake lakini jengine ni kukubali utaratibu sasa huu nausema wa kwamba leo kwenye tasnia ya habari mmeshaenda mbali leo tuko marekani tunaonana hapa lakini wengine wanapata habari kwa njia ya mtandao dunia nzima sao, sao. sasa kwenye mahakama haikuwa hivyo ilikuwa lazima siku yangu mimi ya kesi itakapotajwa basi niende kwenye mahakama husika eidha ni ya mwanzo mahakama kuu au mahakama ya rufani lakini kwa leo sasa mabadiliko makubwa yaliyofanyika na serikali ni kukubali utaratibu wa kuendesha mashtaka kwa kutumia njia ya kidijiti ina maana leo hakimu atakaa na si lazima yule anaye hukumiwa au ambaye anahusika kwenye jarada au swala husika awepo mbele ya hakimu e, kupitia njia ya kuonana bali kwa njia ya mtandao hiyo ni moja ya swala a, ambalo pia linaangalia lina kwa hiyo ule mchakato mzima ambao tunaita case mfumo mzima wa kusimamia majarada husika unakuwa unafanyika kwenye njia ya mtandao hilo ndio swala kubwa la mapinduzi makubwa kwao hata unapotaka kuja kufanya rejea sasa ya pale kwamba hukumu imetolewa na mtiririko wa kesi waksiulikuwaje mtu kibinadamu kama anania ovu angeweza akarudi kwenye makaratasi akafanya ili apindishe ile haki mm -hmm. lakini sababu tayari ushahidi ule utakaopatikana kwenye mwenendo wa jarada ile utahifadhiwa kwenye nyakala laini ambayo inaweza kutunzwa na si rahisi kuja kuifanyia marekebisho pale ambapo mtu pengine atataka hata rejea itabaki kuwa sahihi na kudumu pengine kwa vizazi vingi vijavyo kwa hiyo iwe tu sio katika kutoa haki lakini hata wale wanafunzi wanaoendelea kusoma kwenye hususan kwenye tasnia ya sheria kwao itakuwa rahisi kufanya rejea ya maswala au majalada ambayo tayari yalishakuwa yamehukumiwa yame lakini kubwa zaidi ni ufanisi sasa wa kuonana nausema kwa sababu katika hali ya kawaida utaratibu wa nyuma ilitakiwa leo nitoke kwenye mlango wa polisi niende wa mahakama niende na taasisi tofauti kwa kuzingatia jalada husika kwa mkemia mkuu wa serikali iwapo itahitaji kupata ushahidi wa uh, suala fulani ambalo labda linahitaji eh, kuangalia maswala ya kikemikali na vitu kama hivo leo hii sasa wadau wote hawa wanaweza wakaonana kimtandao inamaana mhusika hahitajiki kupoteza gharama ya muda na rasilimali fedha na nguvu yake kuingia kwenye mlango mmoja mmoja kwani wadau wote hawa wanaweza wakaonana wanasema dirisha moja uh, la pamoja tunaweza kuonana na kushughulikia swala fulani kupitia njia ya kimtandao ka huo ndio ufanisi mkubwa maana yake ni nini kesi zitatoka kwa haraka malimbikizo ya majalada ya haki za wananchi kuchelewa utapungua kwa sababu sasa mahakimu wanaweza kufanya kesi hizo kwa haraka wale watu wa masijala ambao pengine ilibidi waangaike kwenye masijala zilizokuwa zina majalada mengi na upekuzi na vitu kama hivyo leo wameepuka hilo kwa sababu kuziona hizo faida bila shaka na hivi karibuni mheshimiwa makamu wa rais dr philip mpango alizindua kituo cha mfano cha polisi pale mji wa serikali mtumba ambao ni mmoja ya kituo cha mfano pale dodoma kinachoeleza sasa kuwa kielelezo hichi kituo cha polisi cha mfano kinafananaje ina maana utaingia polisi lakini kupitia kituo kile utaweza kuonana sasa na wadau wote ambao polisi inashirikiana nao katika kutimiza majukumu yake